London lifestyle. Aha. Eh, hey, atu watu chitwa. Kena maso. Aha. Olimu wano kuata kukati matoswa de. Kalinga wano walio yama de. Kasikati akampia toka. Sika kachinga keweza ze. Eh. Hey. Olimu imbi waku isa kutia. Eh. Hey. Wanji. Eh. Hey. Izwa jazi owe jazi olimu uje. Beautiful sound that one. Ogambo chane enga. Alistede nyo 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 nyo. Olimu jitata. Banga deno kuze. Kutuwa kwa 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 Sibula. DJ Brian, umujukida. DJ Brian. Yeah, you manage yao. Ila DJ Brian, wali mukawani. Wali mukawani, nika choma ya kawani. Hali wa DJ Brian. Mwale da chimira anga muko choma ya mwanezu wali hili wona. Ila wa mwakari na naso. Achari manage yao. Choma ya wana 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 mchari wani. Chari si manage. Gochoma ya wana mchari wani. Wana inga mwaji njane. Wana mkulu wani. Tenchi sonyo. Katika kuse chumuzi kutoli chari wani. Ni chari wani. Oli ya ni manager. Mweke njini wanga munu, manager wange. Avelera wiko langa chichi. Mbuza kubanchu wakura. Nenga mbuza bachari wange mwena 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 mwena. Big up. Big up on the self. Yeah. Nenga sisu umaka guno. Kwa wadu ino limo nivaita ulimuje. Sisu lasia baina. Wala project mpeji na uli ndeko join ane Nailo Ali. Yeah. A new project. Audio. Mwako za video already? Video rege na uja. Video ja. Yeah. But audio is done. Najibu nilio kukaimba kaduji mba ita. Use beautiful song. Nika nita nita solo chika na mwari mba gizi. Asi jezo ujaz Nailo Ali. Yeah. Mwamani papa kodi. Yeah. Studio ya Nailo Ali. Wajidita hata. Nga wafuna sede mzee. Oli majeste ya chukwa saka njira. Nenga kuchome ya kudu mwaka. Project tu ina nini. Wene njima meka kudu mwaka? Audio meka ngolesea ni mwaka. Wene audio ndalaje tukendo kutaka time ya kati. Ila nika nitala jina. Soko jisampu nige mwa wandu lige. Audio ya pia ndala. Ya pia. Ya. Tuwene ya video yetu? Video na yungi nabuta wa hindi wa jita di. Wa yuta kendo ulimbe vinja. Gendo ulimbe vinja. Ya. Bani kwa ugamba. Jaize. Ndoza tutaba antu. Tutaba tuwa watu wa simbole. Nenga tumila kwa wachari bagi. Mwena mwena mwena. Chimani mwena mwena ati msubila wachari bagi. Mwena wale kutimu jezo injanzi. Wachari bagi mwanga. Mwena tumila kwa umu. Baja kulima. Baja kulima. Nenga mwena mwena mbagala. Wala mwena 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 mwena. Mwena bagala jezo injanzi. Chaka vi mwena mwena. Mwena kubeda wa magizi. Wena konsati kuna mwaka? Konsati. Sure. Mgo kumeka tulange. Mgo mnana. Mgo mnana. Ya. Tukena kubeda wa. Kena kufune tucha plani ila. Ya, henga shua hili na mwini. Mkwana mwari waka mbuze. Tudeo kia mwaka, tundo nyo, mkwana mwari waka. Mwana mwari jari. Mkita kapenye. Mwana jari wali mwana. Just the latu mwana. Mkita kwa jari. Atenga wachi. Mwana mwizu kia.